alafu namshukua ewe na mzika kisha zika anajua sasa muda wake umefikia kabla ajanze kudai kwanza wakati wa kuzika kulikuwa kuna sanduku wakati huo sasa kitu kubwa kabisa ni ile kisha kishatolewa basi anatulia anaweka pale ndani alafu anafiniko finiko nini anaweka mchanga sasa alafu anaweka ni kitu kingine inaitwa isaya anajua kini kichwa sasa mpaka tuweke alama tuje alama unadunga pale ile isaya mba haikauki akidai sasa nakuwa nakata chochote mimi wanajua kama ni mbuzi sasa ni mbuzi itolewa pale na tukata nyama zingine wanapeleka sasa anatulia anakuwa hapo hapo waona walikuwa na mkate wa kilo kisha maliza wakati wa miezi tatu hivi wanaweza shauza unachimba shimo alafu unamchukua unamzika kisha zika anajua sasa muda wake umefikia kabla hajaanza kudai anakuwa unachimba unamkata kile kichwa unatafuta majani kidogo unakonda na unambeba alafu unampeleka. Kwanza wakati wa kuzika, kulikuwa kuna sanduku wakati huo. Sasa kitu kubwa kabisa ni ile kisha kishatolewa basi anatulia. Anazikwa, si shimo inachimbwa. Chimba shimo, anatolewa, anaweka pale ndani, alafu anafiniko finiko nini, anaweka mchanga sasa. Alafu anaweka ni kitu kingine inaitwa isaya. Anajua kini kichwa. Sasa mpaka tuweke alama. Tuje alama unadunga pale ile isaya mba haikauki. Isaya ije kwenye muda wa mzee donye. Ni kama kitu ambaye haikauki. Mti. Inaitwa isaya. Kuna wale walikuwa naweka mawe. Walikuwa naweka mawe. Kama ni mwanamke anaweka nini? Wanaweka jiwe lakini ni kama hili kwa ishifiwa basi hiyo ndo natoa ile ilikuwa inapika nayo kama ni mama inakonda nayo kichwani wakija wanajua kichwa kiko hapa basi kichwa kija pale ndo utachimba tunasikia wanachukua ni wanachukua nini pale ndo wanachimba ndo nakonda kata ile kichwa kama mwanamume na kwa ile isaya mwanamke haweku baada ya kuchimba anakwenda na kukuta ile kichwa labda isha katika basi anaiondoa ile kichwa kisha toa basi kichwa kutoa ile kichwa na finika tena kabisa sasa hivyo hajosha mtu hakuna mtu kucha kumgusa tena na huko ameweko hawezi kudai kitu ile mwili uko ndani wanadai kichwa tu kisho peke ndio ndo kana dhamini zaidi anapeleka pango ni wao ule uko ndo atapeleka kama ni babako ndo mnakonda na wazee wengine ndo umpe kitu baada ya kupeleka sasa wanakula na kula pombe yao pale wanakula na nyama zao pale basi mbe sasa tufao chana wewe ulale ni kuacha. Ilikuwa na mumu gani ambao kupeleka kichwa pale, kukiacha pale, mkunywa pombe? Na nani alikuwa anachagua la wazee wanapeleka? Unajua? Kama ni babangu anadai kwa mtoto. Mbona isitolewe kama wenzio? Sasa anajua huyu mzee anadai. Anatukua kutoka wako. Mbuzi tafuta pombe wapeleke sasa ukenda wachukue nyama na kila kitu pale alafu unampeleke kenda anakula pale kisha kula najua kuna labda mafumbana maji kwa hiyo manya matumbo ya ng'ombe ya mbuzi rusha pale shawashana huyo lale na sitwaenda usimfuate mtu tena
Lakini kama kufanywa hivyo, lazima ukoo wake unapata shida. Maana anadai. Anadai. Alafu baada hapo watatoka vipi kwenye lile pango? Vile pango hilo kitoka pale sasa. Ambe kila mtu asiangalie nyuma. Kwenda sasa unakunda nyumba na kunda kula nyama zao, pombe yao. Baada hapo basi, ushamaliza. Ukashurikia muda ukasha basi, hadima ujia muda. Kuhona? Ujia muda niko vigudima. Bile bile mahitajika anginao ndegeko. Sana. Sejida na hiko. Kwa bila manya kwamba kakabu, ifandu kakabu, hepse kona gharama ringi. Gharama ringi ndereko, ngubo, kiva, nduwa, bifo. Yamburi. Malage guwa guwa nguwa ndekiko. Malaga pesa ndeveichi. Emeni bila manya mdu kwa hapa. Kaya mfugo, reni mali. Lakini gharama ringi rebonya kwamba muruka kana msigu usiku, eka kana baka vaibu wadadu. Basi ndodi makubilisha, dereko unu sababu. Verifuga waka vingi. Mazulizo kile kile. Hapa dadadadabida. Usiguse mita hiyo. Subscribe.